Ulivofunzwa kwenu? Nimekosea. Ujioni. Unaanzaje kumshangaa mtu kama vile kajinyea? Maana unanishangaa kama makumbusho, sio? Ah, wewe mama yako ni mtu wa design gani? Yuko hivi. Kiasi cha kwamba umfanishe na kila binadamu. Mama huyo wewe jiangalia. Sawa? Kama hujafunzwa ukafundishwa tena kwenu jinsi ya kukutana na watu vizuri. Unanishangaa. Nimekuwa makumbusho. Nimejinyea. Nina picha bismini kwenye uso wangu. Mtoto. Samahani. We must learn a lesson. And when I come at seven, I'm going to talk about what's an inch? I will. Kagua kwanza. Amekumwagiaje? Nani? Huwa na anajiamini nini? Tuko barabarani tulia. Usi. Usi naomba mimi simuone sasa. Wewe umeniambia yuko hapa, yuko wapi sasa? Usi. Aha. Usi. Yuko hapo yuko hapo. Na kuuliza wewe Usi yuko wapi baba? Usi mbona mimi anitaka kila saa yuko wapi wewe Usi? Shemeji sikiliza. Sori sikiliza yuko wapi wewe Usi? Ongea sasa mimi ni jina la Pusi nimekaa mbele ya rafiki yangu. Wow. Ulikuwa uko naye Pusi. Nataka unaonyesha Pusi yuko wapi? Eh? Nataka unaonyesha leo. Gagani nakubela mguu wangu. Sasa sport tumemaliza vizuri tu. Ulinyonyesha? Eh? Ulinyonyesha? Nilikwambia tutampata taratibu. Mimi maneno sasa hivi sitaki. Hapo huyo Pusi atakuja kukuokoa kwangu. Yaani mguu wangu. Atakufuata lakini bwana
must learn a lesson. This man! Yeah.